Kuna mambo mengi ambayo tunaweza fanya kwa assembly lakini sitafanya kwa matanga. Tunajua yale yanaendelea katika committee, executive na public service body iko hapa. Kuna hatua fulani ambayo tumepiga mheshimiwa governor. La mwisho mheshimiwa governor, mimi nataka kuusihi wengi ambao wameongea hapa. Wamekuzia mambo ya youth employment ama kuembawa youth. Wamekuzia maendeleo mengi ambayo tumefanya kama county government. Tukisema county government na mashinisha, we are working together as a team, both the executive and the county assembly, according to the constitution of Kenya. Mimi nataka kusii kwamba maendeleo hayo yakifanyika, kuna watu behind that. These suppliers and contractors. Mheshimiwa governor, kuna watu uliwapatia kazi. Walete supplementary, tupitishe, walipe hawa contractors na suppliers. Mheshimiwa governor, wewe fanya kila kitu. Lakini kuna watu ambao wamewafanyia. To address the issue of castles. Castles tunajua, tuliweka pesa hapo. Tukipitisha this supplementary, Mheshimiwa governor is going to sort out the issues of youth and castles in our county.